Now, what you see is what I call top speed. But the problem is, there's always someone behind you trying to catch up. And they always will. Now this is my story. A story of a good high day turned into a disgusting low day. Please don't enjoy. Producer, unaitwa nani Terence? Weka hiyo pita ama nikuweke pingu. Kaa ni pombe, ni pesa yangu. Kaa ni bangi sijavuta leo. Bibi ya mtu sijawahi gusa. Corporal, one question. What have I done? Unauliza nani? Nimefanya nini? Utachulia mbele. I know my rights. Usipige kelele. No, I know people. Mabusi yote usema hivyo. What have I done? Bato unauliza. Nimefanya nini? Bato utachua. I know my rights. Bato we napiga kelele. You know I know people. Hey, we ni mabusu tu wewe. I'm not shaking. Unajua Uhuru. Ile ya 1964. Unajua baba. Baba ya nani? Tata hata William. Unajumtui. So what's your point? Unajishwa gazi. Unajua shita yako. Unalewa mchana. Unabiga staga. Kusumbua wasichana. Hii we nika umefungiwa pome na magufuli. Si uko na muogo. Unachimba ndogo ndogo. Ndogo ndogo my foot. Umenipatia mwako. Ujudi pia leje. Tuanipungusha steam. Steam. One question. What have I done? Unauliza nani? Nimefanya nini? Utachulia mbele. I know my rights. Usipige kelele. No, I know people. Mabusi yote usema hivyo. What have I done? Bato unauliza. Nimefanya nini? Bato utachua. I know my rights. Bato we napiga kelele. You know I know people. Hey, we ni mabusu tu wewe. Sasa raya, tusipoteze wakati. Umekanyangana leo? Kanyanga nini tena? Umekanyangana leo? Hey, imekanyangana. Mamlia pandilia nika zindilia. Unakubali mastaka? Unakubali mastaka. Whatever you say will be used against you. Ulikanyanga saa ngapi? Saa sita. Mulikuwa na nani? Afisa, I know my story better. Siki maneno. Nenyaza na kumida. Dangana nika mshika madi. Madiri olalikuwa mebeba madi. Madambala. Afisa atawa uneza mto. Jolarit. Abana wana wana ii siwezi tolerate. Na kona sister. Na ataka tuwa kill. Eh, na we ni mwanaume. Lakini yani unakanyanga hii. Na bado unakanyanga ndogo ndogo. Wewe kucha hapa. Lazima utalala ndani. Nini sana. Wewe. Hey, Kopro. One question. What have I done? Unauliza nani? Nimefanya nini? Utachulia mbele. I know my rights. Usipige kelele. No, I know people. Mabusi yote usema hivyo. What have I done? Bato unauliza. Nimefanya nini? Bato utachua. I know my rights. Bato we napiga kelele. You know I know people. Hey. We ni mabusu tu wewe. Nante sipi na shikiwa nini? Nataku njibu. Ukanyangana. Unanishika chuya. Ukanyangana. Unanishika chuya. Ukanyangana. Eh? Umekanyangana we ni nini? Unanishika chuya. Ukanyangana. Unanishika chuya. Siku kanyangana. Unanishika chuya. Ukanganyana. Ukanyanga. Ukanyanga. Mabosha. Eh? Unanishika chuya. Ukanyangana. Kanyanganyanga. Kanyangana. Yani. Baba msema kama wewe unapenda mtoto mdogo kama huyu. Ni huyu yule. Hebu onyesha nani. Stoe. Mama, stoe. Na huyu kile msipo mtu wa nguvu leo. Waonyeshe bila kufanyaga hapa. Hii ni ukanyaga tunaongelelea? Kwa nini kukanyagalia fanya zini? Kukanyagia mtoto amenikanyagia. Hii ni tunasema ni kukanyagwa hii. Hii ni kukanyagwa. Kukanyagwa.